Tarehe 14 mwezi wa 8 2024 ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, ndani ya tarafa la Fizi, ndani ya jiji la Baraka. Bwana Wenga Kitogo ameweza kumshimika rasmi Bwana Kichele akiwa kama mkurugenzi mpya wa kitengo cha DPMR ndani ya vile ya Baraka. DPMR ni moja kati ya vitengo ambavyo vinafanya kazi ya kukusanya kodi za mkoa wa Kivu ya Kusini, na hivyo kuchukua nafasi hiyo baada ya kuchukua nafasi ya alokuepo, na kumefanyika sherehe ya remise et reprise, yaani ya kuweza kugabidhiana madaraka. Le 14 messieurs du mois d'août, nous madame Emerite Tabisha Mongelo, maire adjoint de la ville de Baraka, de maire à l'intérim. Nous trouvons à Baraka dans le bureau de la DPMR, conformément à la lettre numéro référence 511/mini.ville.industrie.economie.entre et FP/DPMR-sur-Kiv/MMG/2024 17 août 2024. Brigitte avait procédé à l'installation de M. Kichel Boulou Misselero, Brigitte, chef de centre Antra, à l'absence de M. Akou Amin Christian, Brigitte, chef de centre sortant par son intérim, Virgile, M. Katanga Kaongo. Ce dernier étant de Jean Aboukafou, à la disposition de la objet nouvelle application provisoire grade ATA2 à M. Kichel Boulou Misselero. À Bukavu. Messieurs, me référa à la lettre numéro 81/0/24/cabinet/ligne.fil/eco/industrie/entre/fb/rme/2/2024 du 31 juillet 2024 de son excellence madame la ministre des finances et pour contribuer à la réalisation des objectifs du gouvernement provincial du site Kiv. J'ai l'honneur de vous notifier votre nouvelle affectation au centre Saint-Étienne de la DPMR Fizi en qualité du chef de centre synthétique en remplacement de M. Akoub Amin Christian. À cet effet, il vous est demandé de rejoindre immédiatement votre nouveau poste d'attache et œuvrer pour la maximisation des recettes dans le strict respect des textes légaux et réglementaires relatifs à la gestion des textes, des taxes, des impôts et autres droits de la province. Madame le chef des divisions de recouvrement et suivi des centres synthétiques et messieurs les chefs des divisions de l'administration et services généraux, qui me lisent en copie, sont priés de faciliter l'exercice de vos nouvelles fonctions, sentiments civiques et patriotiques. Directeur provincial de la DPMR Sud-Kiv, Kanyi Kabunyanire Jean-Jean, directeur provincial AI. Baada ya alotangulia kutokuwepo, hivyo jukumu hilo likafanyika na usimamizi wa barua kutoka katika kutoka makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini, ambako iliwakilishwa na Bwana Wenga Kitogo, mwakilishi wa meya wa mji wa Baraka Bwana Mbochwa Jacques, ambaye yupo katika kazi zingine za kisheria, na hivyo nafasi yake kukaimiwa na meya msaidizi ambaye naye pia akukwepo, na hivyo kumtuma bwana administrative wa meri ili kuweza kufanya sherehe hizo za kumkabidhi rasmi bwana Kichele madaraka akiwa kama kiongozi mpya wa DPMR ndani ya jiji la Baraka na ndani ya tarafa la Fizi ki ujumla. Nawe chef de centre synthétique wa Baraka Fizi utumike na amani kupiga na kwa juu yake kwa okay na
bilan yi wa ba ta lisa makama ba ta lisa makama a cikin bayan akan wani zabiro a yi na mulan mai biro a yi da kashe su su mawaro yin shi ta na kazi da yi kosa ki su rani da yi kosa ki su rani la remise de prise de sanitaire est temporaire la remise de prise bak yi ne yana anza na hajo na mulan Mwenye bili kitaka kwa yuma yu kondari. Minangami ya prebe sisi. Kama kwa nabi uliza, direksyo yenye ya sama, mwini ya zaka tangu dati fulani. Ya tangu dati kando wenye mina juu. Mwile bigini misi sebi juu. Wala, kazi njema. Kono. Akiongea pamoja na Baraka One TV, ndugu Kichele ambaye ni mkurugenzi mpya alikuwa na maneno mengi ya kuzungumza na hivyo kuahidi wananchi kwamba utaratibu wote utafuatwa sheria na hakuna kodi ambayo itatoka kinyume na utaratibu, bali wana wafanyabiashara wote ambao wataweza kulalamikia masuala ya kodi kutoka kwa watumishi wa DPMR basi wana nafasi ya kuweza kutuma vibarua vyao katika ofisi hiyo na ama pia kutuma kibarua kingine katika ofisi kuu ya jiji la Bukavu, na hivyo kuahidi kufanya kazi bega kwa bega na wafanyabiashara, na hakuna hata mfanyabiashara mmoja ambaye atalalamikia utendaji kazi wake. Huyu hapa bwana Kichele, tuweze kumsikiliza. Kwa majina naitwa Kichele Murumbi Severin. Na wazia mie siku kabisa mpya sana hapa Baraka na tarafa letu la Fizi, kwa sababu nimewahi kutumika hapa kwenye DPMR Fizi kama vile receveur subordonné, na nimetumika miaka 4 niko receveur, na leo wakuu viongozi wa jimbo wamependa wanipandishe tena viwango ili kwa nitumike vizuri zaidi. Deni ni shukurani kwanza kwa mheshimiwa guverneur wa province Mheshimiwa Jajaki Furusi na makamu yake Mheshimiwa Jajaki Lakano, ambao wamenikubali, wamenipatia konfiansi ya kwamba tuje tuongoze hii santre sentetiki yetu ya DPMR Fizi. Na nikusema kwamba sawa vile tunajua ya kwamba nakuja ili kwa tutumike DPMR. Ni nini DPMR? Ni ofisi ambayo inahusika na kukongola na kuchunga mali ya serikali ya jimbo, na ile tutaifanya, tuangalie, tusaidie ili kwamba guvernema yetu ipate pesa, ipate mamwaye ya kutumika kazi yake. Kwa instalasyo ilipita vizuri, tunashukuru juu tulipasha fanya ndo remise reprise, ule ambayo ilitoka na ule ambayo ingia ni ambayo ilitoka hakukua, na ndo maana meri yetu ya Baraka imesema ya kwamba tupite ku instalasyo ya ule mwenye iko kufatana vibarua ambao vilitoka kwenye jimbo yetu ya Sud Kivu Bukavu. Mimi nawazia hata jukumu tuko nao kwanza ni kutafuta pesa ya za serikali ya jimbo kufatana gisi sheria yetu ya nchi inasema, na hakuna ule mfanya biashara ambao atamulipisha zaidi ya yale ambayo sheria yetu haisemi. Yule ambayo atalia atasema ya kwamba wamemnyanyasa, kunakuwa procedure ambayo tunapaswa kufuata. Utaandika hapa kwetu UDPMR centre synthetique yetu ya Fizi hapa Baraka, na unaacha kopia kwa direction generale yetu Bukavu, na tunaangalia kama yale mambo ambayo unasema ni ya kweli au ni ya uongo, kwa sababu katiba yetu inasema hakuna taxe wala impo bila sheria, na ile ndio naamini kwamba DPMR tunajitahidi sana kuheshimia sheria. Na ingine kusema hatuwezi weza kutafuta pesa ya kuchuka pesa ya serikali kama tushirikiani na maofisi mbalimbali ya leta. Tunakuwa natumika na polisi, tunatumika na viongozi wa jiji na tarafa, administrateur territoire, maire de la ville, parquet na maservice taxatere zote, tunapenda kutumika mkolaborasyon ya mzuri ili kwamba na kuheshimia pia sheria hizi nasema kwa ajili ya kutafuta
kukongola na kuchunga pesa ya serikali. Naam, asante sana. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa ndani ya jiji la Baraka, na shamra shamra zilikuwa nyingi ndani ya ofisi ya Depe Merini Baraka One TV, na mimi ni Rajab Akili Kabonga.